Sasa mzigo huu hapa, kitu ambacho natakiwa kufanya ni kuingia tu kwenye brother yako kama kawaida. Basi utaandika sporty, sporty bet. Hii ni sporty, sporty bet kama hii hapo. Unajua jinsi nilivyoandika mimi hapo, sporty bet. Kwa hiyo ukishaandika sporty bet, moja kwa moja utagusa hicho kimshale na kuweza kwenda katika hii site yako. Kwa hiyo hapa ndio utaingia sasa kwenye hii site ya sport bet, uta click ni ya kwanza kabisa, umeiona hapo. Hapa utaweza kusubiria sasa ili madi uweze kuona hizo odds ambazo unaweza kuzipata kwenye site hii. Ehe, moja kwa moja. Kwa hiyo utaweza kuiona hii site. Hii site hapa utaweza kupata odds nzuri kabisa na kuna mambo mengi. Lakini pia unaweza kubet kwenye hii site. Yaani kitu ambacho unatakiwa kufanya ku login kujoin ama ku login. Lakini hapa chini kuna hizi odds, best odds. Hii ni Bayern Munich pamoja na Man City ambayo ni leo. Lakini kuna nyingine ambayo inaitwa Inter Milan na Benfica Lisbon. Utaweza kuona hizi odds Inter Milan imempa chache. Kuna Blackburn Rovers, Coventry City. Utaweza kuona hizi odds. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kufuatisha tu kama walivyo walivyokuambia, walivyokuandikia hapa katika hizi mechi. Ukishuka huko chini kuna mambo mengi. Kuna hapa ugenini au waweze kufungana timu zote mbili ama wasale. Lakini pia kuna under, over, under. Kama unahitaji mechi za over under, basi hapo utaweza kupata kwenye hizi over under. Kumbuka hii ni site ambayo utapata odds nyingi sana. Utaweza kupata odds nyingi sana. Nadhani utakuwa unaona hizo. Kuna double chance, kuna handicap, kuna IGGG nini, utaweza kupata hapa odds zote. Utaweza kuzipata hapa. Na kama unahitaji kuingia live na kuweza kuziona mechi gani ambazo wewe unanani. Kumbuka hapa mimi naelezea hii hapa. Hizi sehemu ndo nazoelezea hizi. Kwenye under, next glory, utaweza kuona sehemu kama hiyo hapo. Kuna Spain hapa, Spain. Lakini ukishuka huko chini kuna hizi zingine nazo ambazo utaweza kuziona pia odds zake. Hapo unatoa odds, kuna odds kibao. Yaani ni moja kati ya site ambayo unaweza kusema ni site mzuri. Ni site mzuri, imeshika nafasi kwa sasa. Watu wengi wanaitumia na ndio maana mimi nikaifanyia uchambuzi. Watu wengi wanaitumia, nimeona wanaulizia, nikaifanyia uchambuzi hii hapa. Kwa hiyo kuna odds hapo, kuna odds kila siku ingia na unaweza kuregister na kuweza kuitumia. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana, lakini kuna mambo mengi. Kuna hii ambayo ni today hapa, today's football. Utaweza kuklik hapo, nimesha kliki kwa hiyo nimetolewa moja kwa moja. Lakini hapo utaweza kuona kuna mechi sita ambazo ziko live, mechi 68 ziko live. Hii ni today, mechi za leo ndio hizi hapa, ambazo hii ni kufungana ama kutoa sare na sio kushinda timu moja. Alafu kuna hii over under. Kuna over under. Kwa hiyo nimekuja tu kukuonyesha hii site ambayo utapata hizo odds. Usisumbuke kupata odds. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike. Pia unaweza ukashare video, ili madi kiandapokea video na kusubscribe tuweze kuwa pamoja. Asanteni sana na muwe na siku njema.